dini ni ya Mungu. na kuwa mwenyezimgu ni mwenyezimngu subhanahu taala hakuna awezao kuifahamu nasi ya mwenyezimgu subhanahu wa taala ila ye mwenyewe mwenyezimgu tumetewa mtume muhammad SAW salam kuweza ajaribu kuweza kutufikisha pale tunapoweza kupafahamu <coughs> kwa kuwa mwenyezimgu ni mwenyezimgu leo hakuna kitabu kimefasiriwa tafsiri nyingi kama rni kwa nini kusiwe na tafsiri moja tu basi tukatosheka nayo kwa sababu kila mmoja iwafahamu kwa kadri yafahamu mungu alompa yeye kufahamu kile alichokifahamu sura ile ile huyo akuelezea maelezo haya huyo Kwa nini kusiwe maelezo harufu kutanguliza kuchelewesha pengine tutaelezea kiswa kwa namnakiswa nkile kile lakini huyu ametanguliza hapa mwanzo amemtaja huyu kabla huyu huyu akamtajau kusudi kuonesha kwamba mwenyezi Mungu ni mwenyezi Mungu na sisi ametuumba tafauti tuweze hata akili akatupa ku, za kufahamu fahamu tofauti lakini sote twafahamu sote lakini fahamu tofauti kuna anayefahamu kwamba hili lafaa kuna anayefahamu kuwa hili halifai kuna anayefahamu kuwa hili ni khiari Wawe wataka fanya hutaki achana nalo wajua masala uliyozungumzia wewe kuna ufahamu wa kufahamu umoja katika dini nifahamiani vizuri hapa wajua wengi wanaokwenda katika haya masala kwa nini mona marahini wallahi kila mtu raha, tumefunga tmtumefunga yani ni alama kuwa waislamu ni kitu ni kweli kufunga siku moja ndio tumeshakuwa waislamu ni kitu kimoja mi nauliza hivi ni kweli hiyo yeo yemen nasuhudia hawana tena vita sio wamefunga siku moja hivi leo bahareni n na, bah, eh, qatar nasuhudia hawana tena ugomvi sio wamefunga siku moja sasa faida ya kufunga siku moja na we eh, huwezi kuja nchi yangu na mi siwezi kuja nchi yako faida yake nipi ni afadhali wewe anda jumaamosi mimi ande Alhamisi. si tofauti siku ngapi hizo? lakini kuja kwangu na mimi minaweza uja hebu ni kweli angilika akilini wewe umefunga leo Na wewe umefunga leo lakini mkifika pale mlangoni ata salamualeikum hamusalimiani. na wewe umefunga leo Na mimi mefunga kesho lakini kionana salama? Habari siku nyingi mzima wapi wa moja katika hawa wili? walosalimiana au ambao hawasalimiani yeah. ni afadhali watu tufunge tofauti lakii li... mimi nahishimu kufunga kwako janawewaheshiuufuna kwangu yeah. lakini minawewe tumekubaliana sote tufunge leo lakini mkuhishimu siku wewe sikutambui wewe wewe uje kwangu walatakmijkwako utakimj kwako je sisi ni wamoja minakulani na we wanilani faida ya kufunga sikumoja hikwa U, umoja haupatikani katika kufanya wapatikana katika kukubaliana kufanya atofautiane hpa sisi tunaweza kufanya kitu lakini hatujakubaliana kule katika kufanya ha, ha, imeafiki tuminawe tumefa, tumefanya pamoja lakini hatukubaliani maanake lao ningekuwa mi mmeuona weungenkubali na lao ungekuwa ni wewe umeuona mi singeukubali lakini uzuri we umeuona na mimi je tumekubaliana tume au tumeafikiana kwamba mi mmeuona wewe umeuona manake huu mwezi huu mwezi wa leo huu mwezi wa jana ulionekana manake mashallah ndio watu watakawajue mwezi ukiweko hauna siri Chyo, nene, mwezi upande wa meona upandewakibla kunaatutunaeiaiimuhimu mwezi, mwezi <laughs> wao mwezi umeonekana Yaki, hakuna ibada kwamba da ramadhani mapema ndio andriwa ana imani nyingi achelewao lazima tufahamu hivi vitu fahman daia fahamu in deep anda wewe siku utakaokuanza maliza siku utakao kumaliza ikiwa mi na wewe hatuheshimiani hatuna faida hakuna faida faida ni mimi na wewe tuwe tuwaweza kukubaliana katika zile ikhtilafu zetu mi wewe wajua tatizo haliko katika kutofautiana tatizo liko katika kutokubali kule tunavyotofautiana lakini ikiwa mimi utanikubalia kwamba mimi nitafauti na wewe na wewe tofauti na mimi halasa hakuna, hakuna tatizo sasa bwane utakwenda kumpokea fulani Iwajalini. ah atareh fulani ataingia nairobi e mi takwenda inshallah sawa mi pia nitakwenda utakuenda na nini ah, na sgr mwingine ah, mi nitakwenda na saa robo mwingine nitakwenda na Dreamline. lengo lengo nlipi lengo ngufika wapi lakini tumetofautiana njia za kuendea lakini tumefika kwenye lengo lengo sote nkumridhisha mngu e anta jumamosi mini nianze jumapili lakini o hey, ul kaana jumapili ule ni mnaswara yamekujaje tena hayo umeona sasa tatizo tatizo ni kuwa bado sisi hatujafahamu umoja ni kitu gani na ekhtilafu ni kitu gani sisi tunaweza kutofautiana lakini tukiheshimu ile tofauti yetu ni kama tumekubaliana natoweza kuwafikiana lakini hatujaheshimu kule kuafikiana kwetu faida yake ni nini mi nimekupa nchi za kiarabu leo zimefunga alhamdulillah lakini suala hebu kuwa mkweli na, na moyo wako je kufunga leo jumaa alhamisi nchi za kiarabu pamoja zimeshakuwa ni kitu kimoja siasa yao ni moja wakubaliana waweza kutembeleana waweza kwenda bila visa afadhali europa oropa nzima watembea na kitambulisho waweza nchi za kiarabu zote wakatembea na kitambulisho lugha moja lahja moja dini moja kabila moja lakini huwezi mfaransa haneni kijerumani mfaransa haneni kirashia. mfaransa haneni kidochi ki, ki lakini mtu atatoka utasikia wenda wapi mi nendao zangu

na cha ajabu huyu askari wa, wa huku huyu ya boda hii na huyu akaya boda hii mbona wewe ukia huku huna wewe <laughs> huku ukia huku mbona wewe huna yellow hunalofia si umekuja boda ya kenya hii boda ya wapi akwambia ya kenya na wewe askari wa tanzania sikuhizi boda mmoja wewe unayo wewe mwenyewe unayo yellow unayoolofia ulipokuja huku kwa nini mimi mpaka ni yani mimi nimetoka hapa kwenda tanzania ukitoka uzunguni ukia afrika wazungu lazima huko hapa mtu atoka Europa lazima wadunge lo fifa kwa sababu a sema afrika kuna nini malaria sawa wajua uzunguni hakuna mbu wale usoma tu mosquito lakini wa mosquito ni upi mpaka e hapa aoneshwe sit lakini kule hawezi kamwe sasa atina sisi pia hapa yeye kwake tanzania mbu tele kwanguakenya mbu, mbu tele pia mpaka yellow fever. Haula wala hatuwezi kukubaliana kwa yelofa pia hawapat nii safiri hii boda mkaangalia zituko hungii kule ati tena kikonda na kitabuwab hihaa na kitabu si na na takenda ta, nacho ulimwengu wote Wala mimi na yeye tukenda rabuni tuatakiwa tuwe tuna ile chanjo ya kuna ule maradhi si kuna kunale maradhi mingine alehupatikana kwa nchi zenye jingi dengo, de, dengo sio dengo via manake dengo fifa hakuna ila kuliwaposimasehemu <laughs> zinalokulasima ndo kuna maradhi hayo lakini mi nayee pia hatuheshimiani sasa kule kukubaliana umoja tahdidi taarifu Unajua tatizo kubwa liko katika kuweka ile taarifa taarifa kwa kuwa sisi ni wamoja nini maana ya umoja hapo ndipo kwenye kishindo sasa mwanzo lazima tukubaliane katika kuweka ile taarifa taarifa ya umoja maana yake nini hatutapata tena tabu huyu nafunge kesho likoni wafunge leo msambweni wafunge kesho hatuna neno kwa sababu sisi tushajua maana ya umoja ni mimi kuheshimu maoni yako na wewe kuheshimu tupata vita lakini maadamu hatujajua maana umoja wallahi siku zote tutagombana kwa jambo halinayojing e, walewatuasudia wa hata Jamaica takiani wewe wheshimu tu maoni yake sawa naam bashiri ameswali raka mbili tu za tarawih. kisha akaata tabata fadhila za tarawih. wajua wanazuoni wametofautiana sisi madhehebu imam Shafi, abu malik Abu Hanifa, ahmad bin Hanbal, haitwi tarawehe ila raka iirini haitwi tarawehe ila raka ishirini hawakubali kuwa hii ni tarawehe ila raka ishirni lakini wakaja baada yao

Akan sujud si, dan bilik saya si, akan kata ka, ka, ya tu saya si, sama dengan asubui yo, sama dengan kurtullah, sama dengan ah, hujan mah, witri ni asubui. Bos, bonar kamu ya, mampukan si, ya, kampai sih abami mu ya, ingin nata menus wah wasali. Saya <laughs> so, sanggau mesali nane, alhamdulillah ni si, haba sih haba, kurang ingin nata bilik asali, lahir ni lah. Mu'azam yani jamhuri na tukisema jamhuri yani madhhabi ya imama abi hanifa wajua kuna watu mahodari kuzungumza kwambia jamhuri anazoni ukimuuliza nani atakwambia shekh abdul aziz bimbazi bin, e, bin uthaimini fauzani albani hawa waiti jamhuri taarifa ya hawa, taarifa ya jamhuri hawa hawamo katika taarifa ya jamhuri taarifa ya jamhuri ni yani, madhhab ya abi hanifa imamu malik imam shafi imamu ahmad bin hambal hawa ndio jamhuri waweza sasa watatu wakikubaliana huambiwa jamhuri ya wanazuoni wawili huambiwa baadhi ya wanazuoni mmoja huambiwa kuna kauli lakini mtu atakuja kwambia jamhurululama ukimuuliza man jamhur lulama atakwambia albani bin uthaimini Binte, eme, bimbazi la si jamhuri awanazuoni kwa sababu awa ni hawa bimbazi, unawe, ni mwasirina hawa wote mi nimewakuta mtu akisikia binuuthaimini bimbazi yatoonao mijanajuoniwa zamani mwanazuoni lakini vayuzi mimi, mimi mimi zudini watakina said majidi kina khalid mimi, mimi zudini nimewadirika yani hawakufa mbali sijui mwanifahamu hii launisemayo lakini kwambia salafu na saleh wanazuoni walotangulia ni wayuzi hata mtu alokufayana metangulia kutangulia lakini kuna metangulia hu siku hizo metangulia wote wametangulia alokwenda yeo metangulia yana metangulia lakini sasa katika kutaka kupoteza wewe usishike kwamba uone ee, kama ukitaiwa kina mamalik nawazamani buhanifa wazamani naekutmba maimama waliotangulia binte, bimbazi bintemia ni miaka mia tano umefahamu sasa jamhuri ya wanazoni na, na cha ajabu ni kwamba mpaka leo mona sisi ajabu

na wakipata watu wakupingana adhani ile msikiti ile haina sauti tena y e, hii ndio wewe wenyewe wajiisi kwamba uko kwenye nini ramadhani we, we, we wajiisi kwamba sasa mwezi wa ibada sasa raka nane hizi ni wanazuoni karibuni wamekuya kuzieka ila na mimi nna yambo moya nataka nizungumze wenye raka ishirini hela tusomeni na quraniulwalla ah, nataenaka paka pakalini jamanini watu waraka ishir mvazivu hundo ukweli ushati tuambiane tukiambiwa na wengine tutasema utukanana ndio mi na mtu asemao kwamba e, lakini imewekwa na wazee jamanini wazee wetu mimi hizu si, si mzee lakini wako wazee nimewaona walikuwa wanajuzu kabla ya tarawehe wanajuzu baada ya tarawehe wanajuzu kabla ya dhuhuri wanajuzu baada ya darasa ya dhuhuri wanajuzu baada ya darasa ya, ya alasiri juzu ngapi hizo tano tan juzu nyumbani hizo za msikitini huyu ana haki akisoma akil we huna juzu yoyote na kwenye qurani pia hutaki juzu kwenye swala wayua wa juzu moja ni makara ishirini kara moya dakika ngapi kara usoma juzu nzima dakika kumi mi likuwa nimempa nayuwa nzima kwa msomaji wa kikawaida n dakika ishirini usomaji wa kawaida n dakika ishirini usomaji wa kawaida juzu nzima sasa weweengezana zile allahu akbar sami samiallahulimanhamida we utakuta wewe juzu zile, zile. saa lile lile umelipoteza tu kwa sijui kwa nini kwa nini ambao ukikompea uki, ule kwa juzu na wewe ososwali kwa juzu hamuna tofauti tafauti. baina pengine dakika kumi tu kwa nini usisome juzu nzima tena kukatafutwa na msomaji msomaji maana nyingine sa saaingine nini pia naewenye ndani tukipambana kama sisi au utafanya watu wasipende kuya kuswali kaeka kijana akisoma urani mwenyewe ukisikia ya salam kwa hiyo raka ishirini lakini bora zile raka 20 pia ziwe na thawabu za ishirini angalao kusome juzu. eh, kuna juzu ya juzua Naam hufanya tendo la ndoa naote maramia bora asijioteshe eh? maa kuna wengine kunana ah, kama uko usingizini ah, ah. <laughs> lakini ameota mtano wa ramadhani na ameota baada ya swala alfajiri amelala akaota ameoa akafanya tendo la ndoa kishtuka meinukanazakazii akirudisanan katitmka mskitini hapa wenginemkete mskitiiadarasakituka motameoayko darasa <laughs> aina neno alasri meskiza tena darasa meota eh, <laughs> kuota haina neno lakini sijioteshe yani usijifanya umeota uh, ota kweli hata ukavuta mawazo mpaka yakaja ukamalizia usingizini ya usingizi, haina neno kuota haina neno Naam. swala la kumkataa mtoto nielewe muelewe kitu kimoja hapa kwanza katika sharuti ya kumkataa mtoto ni immediately wakati ukijua kwamba huyu mtoto sio sijui menifahamu hapa kiswahili lakini mtuan mi mwenyewe kitambo nilikuwa utafuta sababu ya kufanya nini ya kukukataa nilipozaliwa wewe lioos lakini nilikuwa husubiri tu hiyo nafasi Aa, imekula si mimi kwako wewe sinaambia kwako sijui umenifahamu sa ingine hutokea mume na mke wakawa wana tofauti lakini bado miskini niohuvumiliana na tutukuana japokuwa ni uzito sawa imekwenda e, imekwenda mpaka pengine kijana amefika miaka miwili mitatu ndo jipu likafanya nini? Jipu likafanya nini? Kapasuka sasa hapo sio harufu sio harufu ya usaha. Kamwambia Wewe bwana sikiliza, mimi wajua nimekustamilia kwanza kwanza ulipo mzao ule kijana mimi siku nilipomuona. Ah! Kijana mimi mweupe, wewe mweupe. Kijana mweusi, ukubalika hii? Tanetea hii. Wewe ushawahi kusikia mtu akipanda Ba, ma, maharagwe alafu akavuna aka, mchele itokea hyo me umepanda mtee kitokeacho ki maharagwe utakubali <laughs> sio mi siku zote basi kustamilia tena angalia we mmekwata na wewe mtoto mbona eh, nyiamfeswa ah, luko na nahoyo mtoto si wangu je hukubalika je hukubalika kwa nini haikubaliki kumkataa mtoto ni immediately sikulpotea wasiwasi ukiketi wewe hivi hivi lakini mtoto simkubali ndio ameshakuga kugandama jamanini hizi ni sheria zimewekwa tusitwende tutakavona hawa hawasisi ati leo umemstahamilia ni vile yule mke kuonyesha mazuri siku umekulepua mkeamba mimi likuwa kitambo wallahi kwandia ujanani mtoto zitendo zake ilomwona menena huyu haiwezi kuwa ni mtoto wangu mtoto ibilisi kama yeye hakuna mtoto firithi kama e hea... eh, uh, kuisha akataliki tena la kwanza kwanza tulifahamu kumkataa mtoto ni lazima iwe ninini? eh kumkataa mtoto lazima iwe ni nini Immediately. pale pale we ukitia wasiwasi tayari umkatae ukichelewa imefanya nini imeruka hiyo pili kumkataa mtoto si kwa barua kumkataa mtoto si kwa maelezo ya kuelezea mabradha na mashangazi na mamama mama waia mama ndo mi ni kifa ule mtoto mesija sijamkubali si wangu ule mtoto mi mmetezewa gemu sawa mama tafadhali simama imara we mama usisimame imara we mama usisimame imara au wamekuja ndugu yangu ahmad bwana nataka nikuelezee saidi sa, simama imara bwana mi nikifa wangu ni siwajue watoto wangu lakini ulesi ule, wangu Ah, mimi najua si wako <laughs> kama, kama naye <minaya> ambaye si wangu <laughs> Umenifahamu? mimi nikamwelezea ndugu yangu wote nikawaelezea nikamwelezea na baba na mama je mtoto amekanika je amekanika mi nauliza nyinyi je hoyo kisharia amekanika la niipi njia ya kumkana mtoto ni kwenda kwa kadhi ukaja kadhi msikiti, atakuleta msikitini useme maya, ma, uwape vyapo vitano kwamba mimi hezudini na hapa kwamba mke wangu amenendea kinyume na yule mtoto si wangu na ikiwa mimi ni mrongo laana ya mwenyezi mungu ifanye nini inishukie mayamini matano baada ya hapo wewe na ule mtoto pamba bila ndia hini hakanushiki mtoto haifai mtoto tukamkosesha mirafi kwamba babake aliwahi kunong'oneza kunambia mimi huyu nna wasiwasi naye kuwa na wasiwasi naye maisha yako we mwenyewe pia una wasiwasi -wasi. <coughs> DNA sikizeni vizuri dna ni kiasi cha kupewa wewe maiti wenda ka ukazikwe, ukazikwe. tujue ndiye huyu bonyeza ausie tuko hapa waislamu hakuna kumkana mtoto kupitia dna kwa nini kwa sababu la ijtihada maa nasi qurani iko huwezi kuitahidi huwezi kutumia njia ya mkato madamu kuna qurani dna tutaisa, itatusaidia wakati tunataka kukuzika tujue ni kweli ni huyu tusijua katoka maiti ya njoroge tukaenda tukaiswalia shibu na we ukaenda kanisani hapo itatusaidia dna lakini kuthibitisha mtoto dna haithibitishi na imethibiti kuna watoto hawana asili wala usuli wakaonekana wana chembe za china, china. kuonesha kwamba viz... kipimo kisokuwa cha Mungu hakiwi wa man ahsanu minallahi hukma hakuna hukmu kama mwenyezi Mungu dna yaweza kukurubisha kuyua kwamba huyu ndiye maiti yetu au siye maiti yetu lakini masala mwambie twende kapima DNA uangalie la Ati dna imekataa huyu si mwanao kukataa si mwanao ni lian peke yake na lian imetajwa ndani ya qurani kipimo chochote kilotajwa sistim yoyote alotajwa nidhamu yoyote alitajwa ndani ya qurani hatufai kwenda kwenye nidhamu nyingine waislamu sisi tuna kipimo E, na mungu si enamunguwk huyu mtoto si wako wena mungu utakwenda kupambana kesho maanake kuna watu ufanya hayo kuaridhisha wake zao asipofanya mke bwana mkataa yule mtoto usipomkataa na mimi nitakukataa na dume bwege hey, eh utakwenda kupambana na mwenyezimgu mtumesala a asemaje ana analana mwenye kumwingiza ambaye hamo na analana mwenye kumtoa ambaye umo Naam. Naam. hili ni swala la kielimu ameuliza siku hizi ukiingia kwenye hadithi utaona rawahu wa sahahahu lalbani al yani bukhari haitaji ya hadithi na albani mambo kitekesho kama wewe leo utukue tv ya soni kishaseme hata mi mmeipitisha kwamba hii tv ni nzuri hoyo soni akuyua wewe au <laughs> saidi majidi aseme atoe atoetangaza ato, kwamba mimi majidi nimepitisha skani ya gari zao ni nzuri kutambua wapi ndio maana yake Yaani asli ya kusahihisha hadithi, hadithi ni bukhari huaiy ile hadithi imetiliwa nguvu kwamba kusahihishwa na albani sijui hapa asli msahihishaji hadithi ni imam bukhari au imam muslim kisha watakauelewe bukhari na albani kumepita karni zaidi ya nane zaidi ya tisia zaidi ya kumi wote walioko hapo wanazuoni mijanajuoni ya hadithi hawakuja ya kuijua hadithi si sahihi ila weweyo umewangusha wote karni ma tisia karni au, karni au, uh, <coughs> <coughs> albannasrdini eh, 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 albani naye ndo amechelewa kabisa akufa afadhali bimbazi amekufa mbele yake nafikiri kuandia afya haya hayafika hata miaka 30 au 20. haiyafika kuanzia kufa kwaken bimbazi maanake alikufa wakati mimi nasoma yemen kwenye 98 au 98, 90, 98, 99 hapo ndo aliokufa benthemeni wa karibu tena zaidi kisha utakuta kuna vitabu nkasema masala ya kielimu hapo kuna vitabu va kuonesha kwamba kuna hadithi albani amezisahisha na si sahihi na kuna hadithi imezidhaifisha na ni sahihi yeah, cha ajabu Yeye amenena si sahihi na asili ya hizo hadithi ni sahihi na kuna hadithi amenena ni dhaifu na asili ya hizo hadithi ni sahihi kwa hiyo lazima tuwe makini sio kila hadithi iliozishwa na albani ni sahihi na kila hadihi iliooifishwa na, na, na albani ni na pia nataka wajua, e, kusoma raha. <coughs> Haimaanishi ukiambiwa hadithi ni dhaifu kwamba ni mtume nena, Laweza kuwa hadithi, watu ndoifu, na mtume hapa ni nini maana tunaposema hadithi ni sahihi tunaposema hadithi ni sahihi haimaanishi kwa mtume alisema hii hadithi ni sahihi a -a. ni ufuatiliaji wa maelezo ya, ya upokezi wa ile hadithi tukasema wapokezi wake ni watu ambao kwamba waaminika ni kama wewe mtu akukuletea akkuletea bwana story hiyo hiyoletewa na nani nayo bwana hoyo akikwambia maji ya bahari ya chumvi naenda kafanya nini kaonde sasa sikuwa lile story ni, mba, ni urongo lakini aloleta ile stori ni mrongo tuko hapa yaweza ile stori ni kweli miskini lakini bahati ule mwelezaji akawasie tumefahamu na pale hadithi tunaposema ni sahihi yaweza ile hadithi si sahihi lakini mwelezaji ni mtu amezoeleka kwamba iwasema

haiwezekani mrongo siku akasema yao kasema lanammedanganya siku nyingi basi leo na mimi na mimi naminseme lakini miskini watu amesha kwamba kila siku ufanya nini unene orongo basi atallela ukweli maanake anaweza kukuambia tena nini mimi ni urongo wallahi mimi minaambia ukweli ewe kumennda urongo kweli tumefaamua nam mpeule akishaurudia amenena ah, baba kutoa idhini kwa mwanaharamu wake sasa uweza uwezae kuwa mwanaharamu wako na wewe ukawa mbaba maana mwanaharamu kwamba hana sasa yes, mimi <coughs> mungu asitujalie bado tukaliwazima wewe <laughs> shauri yako takupija nii wenyea mifano meuliza nyinyi <laughs> mitaipija mifano hakuoatu <laughs> basi tusiowe kwa mifano haya zaid <coughs> ana watoto wamezaa wahalali na wengine siwa halali shati tuende kiswahili maanake shati tukubali kiswahili shati unena huyu mbaba. si, si, si. mbabake siwa mbabake lakini si halali shati tukubali sengine ndo itaeleweka sasa yule msichana atakuolewa mwanaharamu hana lakini huyu wa waharamu je yeah, akitoa idhini atafaa <coughs> tutauliza mtoto wangu mimi ataka kuolewa yafaa kutoa idhini yafaa vipi ataa mtoto wangu wa kike ataka kuolewa wafaa idhini kwa sababu gani <coughs> si mwanao kwa hiyo tumekubali ule kwamba mi si mwanangu sio ha? sasa nahu mwanaharamu mwanawe utakuja swala sasa kijana cha nani haramu hana baba wa kumwita baba lakini anaye baba wa kufanya nini wakumwozesha tufahamiane kiswahili haramu hana baba wakumwita lakini haramu anaye baba wakufanya nini babake nani kadhi kadhi ndo baba wana haramu ukiamua kwa kadhi hiyo kwa baba wana haramu <laughs> si mimi si mimi A alonena nani mtume sallallahu alaihi wasallam naam naam haya <coughs> huyu amenambia kuna wengine usema ule ambaye wategemezwa uh, kuambia huyu mwana haramu wako kwamba wewe wafaa wa, kumwoa yani je mtu wafaa kumwoa mwanaharamu anayesemekana ni wake <coughs> tuko hapa yani na mungu, e mungu ni mungu hujalia wale wanaharamu wakafanana na waliosababisha mimba <laughs> hey. sangine wanao wahalali wasifanane na wewe hey. hey. mungu mungu hodari kwa waziri <laughs> je sasa wafaa kumuoa kisharia madhhebu ya abihanifa peke yake hufai kuoa mwanaharamu kwa nini kwa sababu wao neno la ndoa wametukulia ni kuingilia si kufunga nikaha peke yao wamesema ndoa maana yake ni kuingilia sasa kule kufunga nikaha ni kuhalalisha lakini maana ya ndoa ni kuingilia si nikaha sasa yoyote atakae kumwingilia kwa wao wameita we umefanya na yeye nini ndoa sasa mtoto akizaliwa sawa yo ni halali sawa ni haramu amezaliwa kwenye ndoa yako lakini a amezaliwa kwenye ndoa ambayo si ya halali sijui mmenifahamu hapa lugha umenifahamu vizuri yani kuna ndoa ya halali kuna na ndoa kwa abi hanifa mtoto yoyote atakayekuzaliwa na wewe wendoloingilia ni mtoto wako lakini ni mtoto wako wa ndoa ambayo siyo ya ni ndoa lakini ndoa yenyewe si ndoa ya halali kwa hiyo hufai kumwoa sisi la ndoa ni eh, sikuingilia ndoa ni kufunga yoyote ambaye kwamba hukufunga naye nikaha hujafanya naye ndoa yoyote ambaye hujafunga naye nikaha bado hujafanya na, huja naye nini ndoa kwa hiyo hata ukazaa watoto kumi kisha we mwenyewe taua kuwa kama paka duzi humla mwanawe taua wakitaka kipi ukiowe mambe ule mama mama samani meona vitumbua vyako chumvi nyingi nile vitumbua vya watoto sasa e, kisharia e, mama we umestari naye umemzalisha wana kumi kunao watu kule sehemu za tanzania au sehemuza bara jana hu zijana boma mpaka kuzeka ndoa akafunga ndoa na wakifunga ndoa tena liozijana wote wameshakuwa wameingia kwenye ndoa ewwtiaie hey, you kwenye know? ndoa subhanallah ni system ya kre enda tu kazitia tiana hini tiana gari hili garili gari eh, hili jamanini hini ni dini shati mwanzo itangulie ndoa kisha ndo kitakachokuja kimekuja kimekuya kwenye halali sio nyinyi kisha mmezaa kishatimwafanya ndoa alafu mazitia kwenye system ya ndoa hey, Kwa hiyo mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa huyu hana baba hana babu hana ami hana ndugu kwa baba huyu hafai kuolewa na mjomba hafai kuolewa na mamake baba hafai kuolewa na babake baba hafaikuolewa na ndugu yake kwa mama basi wengine wote waweza Salam roho ikitolewa hurudishwa saa ngapi <coughs> fikra ya maelezo tunaoelezwa wajua kuna maelezo mengine twaelezwa ni mimi na wewe tufahamu twaelezwa mimi na wewe kufahamu kwa hiyo hunu mwili hisia yote iko kwenye roho ndo arabu akwambia mali jurhim bimayiti niilamu kidonda ule maiti tena hakimuumizi tena hata ukamfanya lakini ni kumuhishimu kumu tu ule maiti lakini maiti sukume, sukume hana hisia tena kwa sababu kile kinachohisi hakiko tena mwili wake sasa ile roho ni tu imeepushwa kukatisha huno mwili na movement lakini ha haijakatishwa ile roho na hisia tufahamu kitu kimoja kuna kuhisi kwa kupitia mwili kuna kuhisi kwa kupitia roho sasa roho wakati ikiwa kwenye mwili ile roho yahisi kupitia mwili wakati nikikufinya mimi we utahisi utungu ni kwamba una roho ndani ya mwili ah! umenumiza pale mtu akikuseta yani akikanya utatoa kucha kwetuamba utantoa bombwe umenifamu sasa yeye amehisi kupitia roho ule mwili kuumia kote kule mwili uleule ikitolewa ile roho mfinye tenawmba skilalamikahamaiaalalamika sasa angalie wakakufinya finya sasa yeye fikira yake kwamba mimi hunu mwili hauna roho hauna hisia lakini hatambui kwamba ile roho bado ina fungamano na hunu mwili ukiadhibiwa yahisi ukifurahishwa yahisi ile roho leo wewe huwa nasimu hi nasimu ini. Hii, na internet hii hii na intaneti hii haina internet. lakini hii ikaweza kutumia intaneti ya hapa sawa kwa nini ile connection utaka kuconnect ndio mwili wako na roho yako roho iko kule mwili uko hapa lakini kuna connection yaitwa ifi <laughs> mungu amezieta zitu kuzudi kuweza sisi tuweze kufanya nini Kuf, kuelewa zamani watu walikuwa na imani waikielewa wana mzu, lakini siku hizi zimekuwa mpaka upijiwe mifano ya masimu na ma wifi na manet umnifam sasa mimi nikakufinya huna roho sema halisiki chochote mz lakini ile roho yasikia kwa sababu bado kuna alaka beina ya roho yako na mwili wako ile imeishi kwenye mwili wako lakini ni madakika mangapi urudishwa hayo maelezo tu asli we mwili ii sasa irudi kwenye mwili wako we mwili enda ukuliwa na mabombwe eh? lakini ule mwili ni umekuliwa na mabombwe tu lakini anauwadhibu ule mwili haihitaji mwili kama mwili tuko unapolala we eh? ukaota umesafiri ukaota pangine huyaoa ukaota ukana wanawake sita sabaa nkweli we ukona wanawake sabaa pangine kunguni ukula wewe huna mwanamke kunguni tu hapo lakini ukaota stare, kunguni asiki una kitu gani pale Roho. lakini ile starehe ya mwili mwili hakuna starehe tena ukaota umempa umem, mwendani umem, wako harubu kwelikweli mpaka kulalamikia basi nisamehe ne ngoja na siku ingine weka na siku ingine hakuna yyo ndo yeo si, ukaona ngoja leo madhibu utakuzalisha pata yeoufanya chochote ukiinuka we mwenyewekangalia hali, nani? halingalilki godoro? sasa ni, mwenyezimngu subhanawataala ameijaliale ame roho yako kupitia mwili wako uone raha lakini amwili ha, hauna haja nawe tena sasa Eh, mwili umeliwa na wadudu utateseka vipi kwani ule ataka kutesa mwili lazima ule mwili ubaki kama mwili ndio ndoweze kuutesa kwa sababu hisia yapita kwenye mwili kwenda kwenye nini roho ktakiwacho ni kile kile roho ama malaika nafikiri hapo umenifahamu umenifahamu malaika mwenyezimungu subhanahu wa taala amejalia israeli ziko baadhi ya riwaya maanake kuna watu y sasa waketizie hamu yao alo, malaika wa kutoa roho si israeli mtume mtume hakusema hebu mtukane mwambie wala hakuna israeli pumbavu israeli mjinga uangalie ndio utamuiwa na kama takumuyua kwamba ni yani, yeye yani kuna watu zita karni zote zimepita kila mtu kimuuliza malaika wakutoa roho nani hakuna anakkataa ingawa iko nasi imam suyuti ameitaja iko nafsi ya kuonesha kwamba kul yatawafakum malaku lmauti aladhi wukila bikum ni israeli iko nafsi lakini hata kama tunene mathalan hakuna Dhe yani wataka kuja na elimu mpia hey, watu neno ni israeli si israeli aa basi mtukane angalia yuzi tu watu walikuwa hucha kumtaja uhuru ni kadhaa yome kwa watu mtukane kweli si kweli nini kwamba si kweli si rahisi tena hana tena lepawalona nawe kama nna israeli sie hebu he, mseme vibaya uangalie kila moyo umheshimu. na lao akakutokea mtu kwenye giza kwamba mimi ni israelllaha <laughs> maa sabiina <laughs> unnkama hey, ni sael isael si atukuola waturo bwana

wengine watoto watoto tu. Umefahamu? Si kuna kazi sangine serikali katuma polisi wadogo wa wadogo wale Ant anti si jui, anti sijui sijui kuna sangine sijui ndo nani ndo nani kila mwaka uetewa kwa saizi ilejouri yake si ndio basi namna hiyo swala jingine ha sindiobfany ibada

saa tena. ngoja mpe Kataza Fatima kulala baada kawaidasaa ti tumekuishaaaunshatonab kipindngoapkatazaftiulala wakati mwenyezi mwenyezigu ugaonya riziki na katika hadithi nyingine akatuambia yule mwenye kumtaja mwenyezi mwenyezimgu baada ya swala lfajiri ni asra kupataza e, riziki mimani ya miman yajubu lardhu kuliko anayezunguka ardhi yote yalautakaa yani, tu baaaalfajiri some dua nahakuna Ni nihayo metukataza hakuna kwetu yotehaswat baada y alfajiri na ba agharibi naisha mskiti yote lazima kusomeu mtumesma yule anayemtaja mwenyezimngu baada alfajiri mpaka litoke jua ni rahisi kupata riziki kuliko anayezunguka ardhi nzima yani huyu njia ya kuipatia riziki ni rahisi lakini sasa suala mbona wasketio ni kuita dhikri ndio maskini zaidi tofauti iko katika kuifahamu riziki wewe waona riziki nkuwa na pesa mwingine ana riziki nkuwa na peace of mind si kila mwenye pesa ana utulivu na hakuna kitu muhimu katika ulimwengu huu kama mungu kukupa utulivu waweza kuwa wewe una makazi tumbi nzima lakini huna makini huna utulivu una kibaba iko waona sasa hivi utafilisiwa sasa hivi utashikiwa mali yako sasa hivi utafanya kadhaa sasa hivi na ukamwona yule mtu ambaye kwamba wewe umeona yule tena mwenye radhtu bilarabasam muhamadinabi weeatamani kondrama yayo hey, makini bismillah wal shar. walhamdulilah walkhair washar mashiatllah wal billah al akhirat bina wa zahira. illlah batenaanua ahira o makiirasi aaahana wazimu mungu roho. Sasa, so, so, kufahamu riziki ndio tofauti ndio nikakwambia mmoja katika riziki usingizi ni riziki afia ni riziki utulivu ni riziki amani ni riziki riziki ni vitu vingi sana lakini sisi tumefahamu kwamba riziki ni hasa hospitali wewe huna kula riziki yako nkula dawa tu tunakwambia riziki yako ni dawa kwahiyo riziki ni vitu vengi salaam suala tutalifupisha kwa lugha hini ni wakati gani yatakiwa niseme nimemwatia mungu hapa ametupa mifano mizuri sana wajua kuna mambo sisi hatujakataza kupigania haki zetu bali mtume wasallam akatwambia shahidu manmata duna malihi anayekufa kwa kutetea haki yake hufaa na, nani shahidi mimi nilolizungumzia hapa kwamba mungu humwata wakati wa mwisho ni kwa jambo ambalo kwamba lilikuwa asili ya msingi wewe lilikuwa watakia umwatie nani Mungu subhanahu wataala au ulitegemeze pia kwa mungu kabla kutegemezea ya kutegemezea uwezo wako mwambia ya rabi mi naenda kutetea na nakuomba na nawewe uniafikie lakini chana yanijui mimi tapamana naye vizuri kumbe ni wewe humjui yeye wee likisabu yeye hakujui kumbe miskini ni wewe humjui yeye ulipokuwa wewe sasa umemjua yeye manake sangine jua katika vitu weza kumwambia mtu e ntakutengeza wewe kumtisha tisha akakupiga kita wa koje tuonane hapa mbele za watu <laughs> ulikwa wao yani, wa, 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 wa wa wewe waonja yan wamtishia mwenzako nyao kumbe wewe ndo huwezi chochote sasa zengine kuna mambo jambo weweyantambu mtia ndani ule mpaka sahaulike ukishtuka umetiwa wewe ndani sasa kwa mifano lotupijia ndugu yetu kaka yetu kwamba mathalan wewe tajiri umemkopesha mali na kwa wtarajia atakulipa sasa we wafuatilia wafuatilia akukupatama mpaka mwisho wa akwambia bwana hakukwambia lakini we ile, ile system namna unavyoenda unaona hapa bwana huyu unaondosha mimi ndiani hakuna chakulipana ukasema bwana ikiwa namna hiyo mimi bwana nishakuwatia mungu je hii itakuwa ni makosa la hii si makosa sababu so, ni mahala pake ni mahala pake kwa sababu alikupa tamaa na sasa amekukatisha tamaa lakini mahala ambako kwamba wewe ulikuwa waona kwamba hapa hapawezekani apawezao ni mungu tu lakini ukaonesha na mimi nitaka nionekane kwamba naweza na, na mara nyingi nakusudia neno hili kusema wakati wewe wataka watu unajua kuna sangine wewe wakitetea kitu ni haki yako kukitetea lakini mi nitakuonesha watu kwamba mimi ni nani shujaa sikubali kwa nini anaonyeshe unyonge kwa nini iwe kadhaa yatakiwa wewe usimame kwa kumtegemea mwenyezi mungu subhanahu wa taala na kusimama kuitetea haki yako kwa kuwa ni haki yako imeshindikana hapo utamtegemezea mungu mfano wa pili akatwambia hasa upatikana sana wenye maduka a mtu akaja akatukua ntalipa wenye samaki haa tatukua ntalipa baadaye kila ukimpigia simu kuzimia apokei okay. kila ukimpigia simu nyumba amekodisha ni gari mekodisha, mekodisha ataki kulipa bwana sawa wewe usilipe lakii sawa taumbi sawapalipofika pangine ukashauriana na mwenzako na ndugu zako bwana hapa ilipofika tumwateni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ujumbe nliotaka kufikisha wakati unaposema nimshamwatia mungu tena ile kesi kwa Mungu la akaja mtu bwana vipi ile mambo yako ah mimi nilichoka kamwatia mungu ni atia mimi sawa jaribu oh Mungu mwatie mwatie arudi ule ule Mungu aje yeye sasa itakuwa ni yeye ametoka kwa nani mungu mwenyewe ndo amekuilia haya ulimwatia mungu mungu amenieta ndo maana yake lakini atokee mwingine akwambia kambia oh, kuna kumwatia mungu mw. si tuko <laughs> eh situkondo kuambia namna hiyo mwatia mungu mw. wewe ankuzaliwa na watu utamwatia mungu mw. tmwatia watisoka na watu mwatia ndomwatie ah! <laughs> mngu wanadamu jeuri hapo ndo hapata kiwi lakini ukisha kumwatia mungu mw hufai kumwelezea mwingine kwa sababu walilahi ala hebu niambie ule mkubwa wa polisi wangulona jina lile kome jina mikome menea jaji mkuu ni kome polisi mkuu ni kome arabistara kicheo cha polisi wangulo sasa -sa we umempekea kesi ule sawa ni sawa chana nao jamaakeintadilnamkweliutakwendatenakwausihe utakda na kijua umeenda kwahatakuonawatakuonawenani ni mfano tu wa kidunia sasa kenda kwa Mungu kisha mzengia mtu mwingine Umenifahamu? Huno ni mfano tunakupa wa kidunia umekwenda kwa ig huwezi kwenda tena kwa usesi wala cpd au inspector inspector Oh inspekta sijutabariyako afadhali kone bana nabana isumbua huko hapa nani IG. nimemwambianisi kwa sababu gani ajua hapa imefika mahala ambako kwamba kwa haitakiwi tena kutolewa sasa we na wewe wamefika kwa namna gani koma hapo hapo naam tumalizie bwana hapohapona alfajiri yaadhiniwa saangapi yaingia saa ngapi ili tukisha alfajiri, alfajiri, ngapi sio siokuswaliwa misikitini kuna timu ya kuswaliwa kuna na time ya kuadhiniwa kwa wa kwanza wakwanza ah, madhini. 11 na dakika kumi Kwa moja na dakika kumi weadhini sanga susinene hapo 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 sangapi ewe hapo hapo time hiyo hiyo hawa ni wale waambiwa haya adhini naangalia hikma ya mtume saaaasalam mtume alimweka kipofu ndo adhini wa alfajiri ajabu hela kipofu ataka wa kwanza au wa pili? mtume amemweka kipofu mwaini wa pili yani ye, ye ni kipofu lakini ndo yeye wa alfajiri Subhanallah. yaki kuna watu haipiti alfajiri hata kalala akalala ngapi? na hana hajaalamaule mandhe wa alfajiriatafanyani okusikia jogo amepitikiwa na alfajiri jogo anda kumwamsha ana vibration gani ana alamu gani alioeka lakini utakubaliana na mimi lakini kikuelezea binadamu kuna watu haiwapiti alfajiri hata siu hana dua hana ombitabi ana hamu tu tumefahamu hapa umenifahmu sasa kumi na moya na dakika kumi ni maana hufai kula kuna watu tena kuna madhehebu sasa yameenea kuambia ikiwa chakula kiko mdomoni waweza kufanya nini hey, baba ukiendelea umeendelea na kula huu Yaani ile le toa kilolo kimiza kabla ya akbar sawa lakini kil so. oja tumalizie hii zimalizie Asasa kuna wa raibu Ukombea pafu ya mwisho <laughs> <laughs> maanake mpaka itileni atindokweli ya mwisho la haula wala uwat ulokimiza sawa lakini kilioko mdomoni ndugu yangu tahadhari wat tumefahamu hapa tumefahamu sasa makusudiwa eh, hata yatabayana lakum lhaitu labyadu min alhaiti laswadi min alfajiri ni hapo hiyo alfajiri lokusudiwa tumefahamu sasa ndio tukaambiwa sisi katika vitabu vyetu ni sunna ni uzuri tujizuilie kabla ya ule wakati ihtiyatan lakini kwa bahati umeinuka we mwenyewe ukaona ngoja nipija ile chapchapu lakini ilipija akbar tupa tupo kasikutue kile ulichokipata ni hicho hicho au sio siku ingine fanya bidii kabla taimu naya nifamua ndo makusudi yake amelala na mke wake lakini badala ya kumaliza lile tendo akamalizia nde sindo makusudi ya namna hiyo sasa ya ramadhani au kuajili utakiazae chumba ya vuja sitofaa mwanamke enye hmwanamke uko kwenye hedhi lakini sasa huyamuingilie kishatuelezee masala mambo katika ile harakati kimatendo lakini uh -huh. harakati ya labda ku romance na nini, na nini nini nikasikia nanin nanini usiku mtanoramadhaniau usikuusiku uh -huh. sasa mimi peke yangu maana mimi ndo nafanya anmaanae jaaoga sote oh Sik... sasa swala lake mmelielewa watu wamefanya romance a ukifanya romance na mkeo mwaoga nyote au au nani afaa kuoga yule atakae kutapika au kwa lugha nyingine ule pole poleni hutaka mimi nifite lakini sasa zingine hazitoeleweka yani watu hawajaingiliana wamefanya nini romans tu yule atakayekumwaga ndiye ataoga ni wewe ni wewe ni yeye ni yeye ni nyote kaoge ni nyote So, kwa sababu haimaanishi kwamba wa haswa wana wake wanawake wengi humwaga na hawajui kama wao wamefanya nini wamemwaga wanawake wengi angalia sala alimuuliza alaihi wasallam akamwambia ya hey, rasul llah hal ala almar'ati ghuslun idha htalamat je mwanamke itamlazimu aoge akiota maana kuota? kama kwenda miraji amashauri yaolakini kama hujui maanakuota huyaotae eh mtume saa salama akamjibu akamwambia idhara atilma lma akitokwa na manii maanake akitokwa umusalama kashanga akamwambia ya Rasulullah rasul hal tara almarati lma maanamke yaani tokwa na spamsi akamwambia thaqilat ka ummuk falima tushbihu alwaladu khalaha mbona watoto fanana na majomba kama simanii ya kike si kuna watoto fanana na majomba sasa kwanii wee lia na yule? ule wewe. lakini watoto wako badala ya na wewe ufanana na wajomba zao maana yake maji ya nane yamecheza pati ya mke wajua mwanamume na mwanamke wakikutana yale maji ambayo atakuwa na nguvu ukiona wewe zijana zako fanana na wajomba ue mke wako amekushinda ukiona watoto na wewe jua wee hey, simba hushindwi na mtu mzuri kuna printa nyingine baba ni zile <laughs> copy paste kuna nyingine kina canon hutegemea utoka life paka life. ufananishe uambia ule eh, muone mashikio yanie mashikio <laughs> kwani wewe una mashikio tu una sura sawa <laughs> <laughs> ah, nafikiri hapa itosha inshallah mwenyezi Mungu tutakabalia inshallah siku ya kwanza leo h ni muhimu sana lakini jamanini muhimu wa hii swaumu si kukaa na njaa ni kukaa na roho safi wallahi tufungeni kwa roho safi tusifungeni na huku twachukiana na huku tuna kinyongo na huku na Mwenyezi mwenyezimungu atautakabalia allahuma arinalhaqa al haqqan nawezkuna tibaa wa waarina lbatilblnaba birahmatika ya rhma rahimin لا اله الا الله